Israeli mzima. Hata kama kimwana nalala na Israeli. Mtumishi wa Mungu hakutayarishwa kwa sababu ya watu wote. Yele kijibange ni alitayarishwa ni kwa sababu ya mama mmoja. Logikinaba mchapa. Inamaanisha bingu inaweza simamisha kila mipango mingine. Barule mugatarere. Inamaanisha Mungu anaweza simamisha kazi zingine. Mugatarere karkasi ni wala. Akuje akukumbuke wewe. Oh yes. Hata kama unakaa kama ulisahaulika. Hata tabele leo Mungu anaweza simamisha bingu. Mugatarere karkasi. Nani nakuja huku na ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, wakati wenu wa kukumbukwa na Bwana ni leo. Mungu aliyekumbuka huyo mama. Unajua huyo mama kulikuwa kumewaka, lakini mtumishi wa Mungu Elia akatumwa kwa yule mama. Ruto ajionai. Akakuja akakuta mama. Nyori yonai. Akauliza mama. Kile njayo iko nyondano. Alikuwa pasta. Anakaa alikuwa anakaa kama anakaa apostle Madi. Sijui apostle wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakaa apostle Tabitha. Hemu yule apostle Tabitha mtu aye. Akaingia pokot. Mm-hmm. Kukiwa kumeumana. Yes. Akakuta mama anakufa. Nyori yo karibu kama miaka 3.5. Can you see a lesson? Hakujawanyesha mvua. Mami, ndio ndio. Hakujawahi patikana kitu chochote. Mami, lazima nyori yado umeisha. Lakini mtumishi wa Mungu. Wala gonga ni motori ndio. Akaenda akaingia. Mm-hmm. Akakuta mama mserafati. Yes. Akakuta mama ako pale. Nyori yona miata. Na mtoto wake ako pale. Na nyina monda miota. Na Bwana alikuwa ameisha. Aga. Bwana alikuwa ameenda. Kira basi onde. Akaambia mama. Bila njayo kunyotoni. Nitengeneze mkate. Ah, kula na chilwa na mama. Nikule. Umisha. Tunapatana? Yes. Sasa hiyo kila mahali hakuna mvua. Ah, toni kimele kitakimi walaki kitakimi yelati. Miaka 3.5 watu hata wakunywangi maji. Ah, nani kanyisia jale samba kwa mami yoroki kitakimi hata pesa. Kumekaa vibaya. Kijamgora. Huyo Elijah hata hakuenda na boga vile.